Na the essence of the event was kurehea andu a beojire kuma rikari ya 17 nginya 11 moke kuonania skills yao na kuinteract na coach wao twe ni thina iriko ma coach wa academies maragerera na niki makwenda thirikari ya Kiambu kana thirikari ya kana department ya youth and sports emekere so that we can have good actualization of their dreams. Wakora ti kiharo kimwe kina team ta inya rumo wakora ciana nacio ciana ni nyingi tondu wakora team ina makiria ma ciana 30 no matiri na handu ha go train koguo na tungiongererwo iharo no tukene muno. Na pia tunaomba serikali yetu ya Rais Ruto kumbuke hao watoto wenye wako na talents, anaweza hata waalika huko waende wamperformie, wako sawa kabisa. Pia wanaweza represent Kenya huko nje, wakasponsiwa na wakatrainiwa vizuri.